Lazimika kuingia mifukoni mwao ili kupata matibabu katika hospitali za umma. Hii ni baada ya mfumo mpya wa afya wa SHIF kukosa kufanya kazi ilivyotarajiwa kwa siku ya pili. Wale waliokosa fedha za kulipa walilazimika kuacha wagonjwa waliokuwa wamelazwa hospitalini ili kutafuta fedha zinazohitajika. Baadhi ya kina mama chini ya Linda Mama walihitajika kulipa shilingi 7,500 ama 10,700 ili kufanyiwa upasuaji. Tumpate mwanahabari wetu Ruth Samweche Senge na mengi. Ni safi mtoto na mama yake ni safi. Ann Yebei alimleta mwanawe Jumatatu kujifungua katika hospitali hii ya rufaa ya Nakuru na walitarajiwa kuondoka hospitalini hii leo. Walikuwa wamejihami na stakabadhi zote walizofikiria zingehitajika, ila walipofika mlangoni Ann alitakiwa kulipa shilingi 7,500. Msichana hata iko mtoto mkono, mzigo iko kwa mlango. Ni mimi nilikuwa naleta. Kabiga mlango nasema uweke chini, atoe pesa, alafu mama uende. Mkazi huyu wa kijiji cha Sururu, Mauche, eneo bunge la Njoro, anaeleza kuwa amekuwa akikesha nje ya hospitali hiyo usiku wa Jumatatu na Jumanne, akisubiri kurejea nyumbani na mwanawe. Kuna chochote, hata shilingi ya kula lunch, pato kula lunch. Paka mieri nisema nilale nje, paka nipate mtoto yangu niende na. Wengine waliofika kuchukua jamaa zao waliojifungua walikumbana na pigo lilo hilo. Sasa mimi nimekuwa nikitumia Linda Mama throughout nikijua itanisaidia. Sasa nikitaka kuchukua naambia Linda Mama ifanye kazi kwa Jumapili. Martin Mashare ni mwingine aliyefika kuchukua mkewe aliyejifungua kupitia upasuaji. Daktari alimsajili kwa mfumo wa NHIF pasi na kumpa nambari, ila leo kutafuta jina lake kwenye mitambo hiyo halikuwepo. Bin serikali gani kutunyanyasa namna hii? Si hii ni mateso hii. 17,000 mimi natoa wapi? Mimi mkulima mdogo. Hata nikikopa watakula kitu naweza uza nipate shilingi 17,000. Mimi naenda kwanza kwa polisi niona kama nitasaidika. Kwa sababu sasa hii ni kutunyanyasa. Rose Maina ni mwingine aliyelazimika kulipa zaidi ya shilingi 4,500 ili mumewe apate matibabu ya kuosha figo. Tukalipa pisha, tukalipa kila kitu. Tumefanya tu kulipa cash. Na wakati menda pale wamesema kuwa wakona changamoto ya network. Wanangojea authorization from maybe SHA au SHIF ndio waweze kuhudumia wagonjwa. Tulijaribu kujisajili kwenye mfumo huo kupitia *147#. Jinsi wa Kenya wengi wameelekezwa, ujumbe tuliopokea ni kuwa mfumo huo haufanyi kazi kwa sasa, tujaribu baadaye. Tulibana baadhi ya nambari za kibinafsi kwa usalama wetu wa kidijitali. Nimejaribu kudownload yangu, inaniambia unavailable. Sasa unavailable na kulingana ile kadi nyingine ilikuwa available. Sasa hatujui ni kwa nini zinawekwa hivyo. Kama sisi huko Baringo tunauza ng'ombe December na unaweka NHIF, sasa inasemekana hakuna. Sasa hii ni maneno gani? Msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Nakuru ameeleza kuwa bado mfumo wa mapito unawatatiza. I don't think we have to understand this system. Because as we are not supposed to receive patients who are not referred, we have not even provided a system for which you can even reject a patient. Wagonjwa wameachwa kwa njia panda kwa siku ya pili serikali inapotekeleza mfumo huu mpya wa afya, licha ya Wakenya wengi kuhisi kuwa umelazimishwa kwao. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV, katika kaunti ya Nakuru.